jana baada ya mechi kuisha ni drive kuja mpaka hapa dakika 65 kuambia kocha wangu Karimu Nanda nafikiri niko fit sababu nilifika nikawaangalia wa crown urefu yao nikamwambia hawa ni very chini hapa kama sina mazoezi sana hawa Nipa muda wa kufanya mazoezi kama dakika 10 hivi tano za mwisho ni bahati nzuri ndio kujua na kujua dakika 5 nimeweza kuwa pia man of the match.